Jambo mpenzi mtazamaji. Natumai ubuheri wa afya. Karibu tena katika somo la Kiswahili. Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi cha 4. Mada kuu ya leo ni kusikiliza na kuzungumza. Somo ni matamshi bora, aina za konsonanti. Nami ni mwalimu wenyu, Sera wa Maiva. Karibuni. Lengo la leo ama shabaha ni kuwa kufikia mwisho wa kipindi, wanafunzi aweze kueleza aina mbalimbali za sauti za Kiswahili kutokana na jinsi zinavyotumika. Wanafunzi aweze kueleza aina mbalimbali za sauti za Kiswahili kutokana na jinsi zinavyotumika. Twende kwa aina za konsonanti. Konsonanti za Kiswahili hugawika katika vikundi saba. Konsonanti za Kiswahili hugawika katika vikundi saba kama vifuatavyo. Moja, tuna vipasuo. Pili, tuna vipasuo kwamizo. Tatu, kuna vikwamizo. Nne, kuna ving'ongo. Tano, kuna kitambaza. Sita, tuna kimadende. Na saba, tuna vieyusho ama nusu irabu. Tuanze kwa aina ya kwanza ya konsonanti ambayo ni vipasuo. Sauti hizi zinapotamkwa, ala husika hukusana. Kisha hewa iliyozuiliwa huachiliwa ghafla kusababisha mpasuko. Hewa inaachiliwa ghafla kusababisha mpasuko. Ndio maana yake zinaitwa vipasuo. Mfano ni kama vile sauti pa. Tunaona iko na inasababisha mpasuo wa ghafla. Sauti ba, ta, da, ka, na sauti ga. Ni neno mfano wa vipasuo. Tende kwa aina ya pili ya vipasuo kwa mizo. Aina ya pili ya konsonanti ni vipasuo kwa mizo. Hizi ni sauti ambazo kuna mzuio wa hewa kwa muda mfupi na mwachilio wake pole pole. Kwa hivyo, hewa inazuliwa kwa muda mfupi, kisha inaachiliwa pole pole. Na mwana zinaitwa vipasuo kwa mizo. Mfano ni ja. Kuna mzuio wa hewa kidogo, kisha kunaachiliwa kwa upole. Ja. Mfano mwingine ni cha. Yoni mfano wa sauti ya vipasuo kwa mizo. Aina nyingine ya konsonanti ilikana kama vikwamizo. Vikwamizo. Vikwamizo ni konsonanti ambazo wakati wa kuzitamka ala za kutamkia hukaribiana, kisha hewa hupitishwa katika ala hizo hivi kwamba kunatokea sauti ya kukwamiza. Ala za kutamkia zinakaribiana. Wakati wa kuzitamka sauti hizi kunatokea sauti ya kukwamizo. Mfano ni fa. Sauti fa. Sauti sha. Ala za kutamka zinakaribiana, kisha hewa inapitishwa hivi kwamba kunatokea sauti ya kukwamiza. Kwa maana yake zinaitwa vikwamizo. Aina nyingine ni ving'ongo. Ving'ongo. Hivi hutamkwa, tunapotamka ving'ongo, hutamkwa wakati hewa huzuiliwa na kuachiliwa kupitia puani. Hewa inazuiliwa na kuachiliwa kupitia puani.
hewa inapozuiliwa na kuachiliwa kupitia piwani, ikizuiliwa midomoni, tutapata sauti kama vile ma, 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 yanazuiliwa midomoni. Mingine ni ufizini. Hewa ikizuiliwa ufizini, tunapata sauti na, na. Vile vile kuna sauti ya nya. Hewa ikizuiliwa na kutamkiwa kwenye kaka laini, tunapata nya na nga. Hivyo hujulikana kama ving'ong'o. Hewa inazuiliwa na kuachiliwa kupitia puani na kuzuiliwa katika ala tofauti kama vile midomoni. Nimesema kuna ma, ufizini kuna na, kakalaini kuna nya na nga. Aina ingine ya konsonanti ni kitambaza. Hii huwa ni konsonanti moja na ambayo inapotamkwa, ncha ulimi huguza ufizi, kisha hewa kuachiliwa mara moja. Sauti inapotamkwa, ncha ya ulimi ni hapa mbele, ulimi unaguza ufizi, kisha hewa kuachiliwa. Sauti hii ni la. Una hewa inazuiliwa, hewa yani ncha ya ulimi inaguza ufizi, kisha hewa inaachiliwa mara moja. Sauti hiyo ni la. Ile nyingine ya konsonanti ni kimadende. Kimadende. Pia hapa kuna konsonanti moja tu, na ambao utamkwa kwa ncha ya ulimi kupiga piga ufizi wakati inaachiliwa kutoka kinywani. Sauti hii ni ra. Ra. Inapotamkwa, ncha ulimi inapiga piga ufizi. Hewa inaachiliwa kutoka kinywani. Sauti ya kimadende. Sauti aina nyingine ya konsonanti ni nusu irabu. Pia hujulikana kama viyeyusho. Viyeyusho ama nusu irabu. Hizi ni konsonanti kama vile wa na ya. Wa na ya. Zinapotamkwa, hewa hutoka kwa njia laini na ala za kutamkia ukaribiana bila kugusana. Utamtamka sauti wa ama sauti ya. Hewa inatoka kwa njia laini na ala za kutamkia ukaribiana bila kugusana. Wa. Ya. Sauti hizi zinajulikana kama viyeyusho. Zoezi. Baada ya kupitia kuhusu aina za konsonanti, kuna swali kwa mwanafunzi. Swali letu ni, eleza aina saba za konsonanti, huku ukitoa mfano kwa kila moja. Eleza aina saba za konsonanti, huku ukitoa mfano kwa kila moja. Marejeleo. Taka kujua zaidi ama kupitia aina za konsonanti, nerejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwa, kidoto cha kwanza, kitabu cha mwanafunzi, KLB, toleo la 5. Shukran kwa kujiunga nasi. Kwa maelezo zaidi, ama unaweza kutuma maoni yako, mapendekezo yako, nitaandikia ujumbe mfupi kwa 22518, au tuandikie kwenye kitandazi ama Facebook ukitumia Elimu TV, ama kwenye Twitter elimu_ke. Asanteni.